wa Kenya. Leo tumeona DCI wametoa faces wa wanasema all the faces were suspect. Wanatafutwa na DCI. Na nimehesabu nimeona kama wako 38 suspects. Sasa mimi nauliza DCI. Hizo faces zote. Mimi sijaona wale polisi wawili walibeba TV kutoka kwa supermarket au pia wawekwe hapo. DCI nawaambia kama unaweka faces wale ambao walifanya tabia mbaya wakati wa maandamano last Tuesday ati waliingia kwa parliament. Kwani raia kuingia kwa parliament ni shida? Parliament imejengwa na ushuru ya raia. Tunaingia time yote tunataka. Sasa sisi tuliona parliament tuingie last Tuesday. Na tuliingia kwa parliament. Watu wameingia parliament, sasa wanasema DCI wanasema hao ni suspect. Sasa kama hao ni suspect, wale mapolisi wawili wabilibeba TV pia wawekwe kwa hizo picha. DCI mnanisikiza? Pia wawekwe hapo. Wale mapolisi wawili walibeba TV pia wawekwe hapo. Wale mapolisi waliua raia pia wawekwe hapo kwa suspect. Kama utaweka hao mapolisi wawili na mapolisi waliua watu na risasi pale Githurai, hakuna mwenye mtashika. Na kama mtashika watu, unajua you are drunk with power, nyinyi DCI. You have been drunk with power for so long. Alafu namwambia Kindiki, tuliona Matiangi, my friend, na Matiangi alikuja akanyenyekea hapa kwa baba, alikunya mkia. Sasa tunakwambia Kindiki, kama unataka kufanya kazi vizuri, usiwe kama Matiangi. Hii mambo ya kuingia kwa uongozi sasa unadhani yani kila mahali ni yako. Mimi nakwambia Kindiki, hii serikali yenu ikiisha, wewe pia utakunja mkia. Na usirudi kwa baba ati baba nisaidie. Sasa hii serikali ya Ruto, mimi nawaambia wacheni kutumia mapolisi vibaya. DCI kama mnafanya investigation, wale mapolisi wawili pia wawekwe kwa hiyo list. Wale mapolisi waliua watu Githurai, wale polisi waliua watu Nairobi, Kisumu, pia wawekwe kwa hiyo list. Bila hao mapolisi hakuna kitu mtafanya. Shikeni mtu mmoja hivi, tutaenda maandamano town, watu milioni kama 8. Usicheze na sisi bwana. Alafu hapa Jakaranda pia mnatafuta watu. Kwani hapa Jakaranda kuna mwenye anaweza tafutwa? Kama mtaki siasa ya media, simuache. Mkisema kitu kibaya lazima tujibu. Kama tuko na maneno kushinda nyinyi pia tengenezeni bunge huko Sugoi. Watujibu sisi watu wa Jakaranda. Kwani Jakaranda pia kuna mtu wa kutafutwa? Shame on you DCI bana. Thank you very much. Yes. President, be the